Mkutano huu leo ni mkutano wetu wa kwanza ambao tumewaita wanachama wetu kuambia rasmi usajili wa chama hiki na mambo kadha wa kadha ambayo tumeyafanya kwa kushirikiana na sekta mbalimbali ambazo tunafanya nazo kazi zetu za logistics kwenye nchi yetu ya Tanzania. Kwa hiyo leo hii tumeitishana hapa kujadiliana, kupanga mikakati ni namna gani tutaendelea kupambana. Ni kweli kabisa mpaka sasa hivi tumekwisha pata wanachama wa kutosha. Kama mlivyoona hapa, taasisi za serikali zote zinatupa ushirikiano mzuri. Tumeshakwisha fanya vikao na Tasaki, tumekwisha fanya vikao na TRA. Mfano kama leo ni siku rasmi ambapo Commissioner General atatuma watu wake kuja kuitembelea ofisi yetu. Kwa hiyo tunagawana majukumu. Wengine watakuja na hili, wengine watakuja na hili. Mwishoni tunafika kule tunakotaka kwenda. Kazi yetu sisi ni kuondosha shehena kwenye viingilio vya hizi shehena tunakoingilia, kwenda kuichukua kodi kwa mteja na kuipeleka kule. Sasa tunapokuwa tumeongeza wigo wa uwakilishi, tunaongeza hata speed ya kukusanya ile fedha na kuipeleka kwenye basketi ya nchi ambayo ni hazina. Kwa hiyo unaweza kaona ni kwa kiasi gani tunaongeza spidi ya kukuza uchumi wa nchi hii. Unaweza ukafahamu kwamba nchi yetu hii imezungukwa na nchi 8. Na nchi hizi zote 8, karibuni nchi zote karibuni nchi 6 hazina bandari. Ni kasoro Kenya tu ndio ina bandari. Lakini hizi nchi zingine 7 hizi hazina bandari. Kwa hiyo hizi nchi zote zinatutegemea sisi na sisi tunahitaji kufanya kazi zetu kwa ufanisi. Kazi ya bandari siku zote ni kupokea mzigo. Kazi ya bandari sio kutunza mzigo. Kwa hiyo hizi ICD zilitengenezwa kwa ajili ya kutunza mzigo. Mkumbuke kwamba mtu anaweza kaleta shehena ya kontena 100, lakini kutokana na uzito wa kazi yake akawa amechelewa hapa na pale. Unajua kuna institutions zingine zitakuwa involved, benki hapo akaprocess mkopo, akaprocess guarantee, unaona? Sasa kujitengeneza vizuri, magari, usafirishaji, kuna TAZARA, kuna TRC, kuna transporters. Sasa vyote hivi wakati anafanya utaratibu wa kujipanga, anaweza kawa anachelewesha ule mzigo kiasi kwamba meli zingine zikawa zinashindwa kufanya nini, kupakua. Sasa hizi ICD kazi yake ni kutunza mizigo na kuifanya bandari ipokee mizigo mingine kwa urahisi na kwa haraka bila kupoteza muda. Kwa hiyo bado tunazihitaji sana. Hizi ICD bado zinafanya kazi nzuri. Mkutano huu kwetu ni muhimu sana kwa sababu mkutano huu utatupatia wanachama. Tukishapata wanachama, kazi yetu ya kwanza kama chama ni kutoa elimu. Kwanza wanachama wawe ni compliant wazuri wa kulipa kodi. Sisi kazi zetu ni kukusanya kodi ya serikali. Wawe compliant wa kulipa kodi ya serikali. Tunataka serikali yetu ikusanye mapato ya kutosha. Ikisha kusanya mapato ya kutosha, na serikali hiyo hiyo ituwezeshe sisi kuwa na uwezo wa kiuchumi na pia ilete huduma kwa wananchi wengine. Kwa kazi yetu ya kwanza ni kuwaelimisha kuwa compliant kwenye swala la kodi. Wakisha kuwa compliant kwenye swala la kodi, ina maana sisi tumetimiza wajibu wetu kama chama wa awali wa kumake sure kwamba wanachama wetu wanalipa kodi ipasavyo, wanakusanya kodi ipasavyo, na wao wanafaidika na kodi hizo. Pia ukusanyaji wa kodi ni swala nyeti la kitaifa. Ni hatari sana kumruhusu mgeni ambaye hana shida sana na nchi hii zaidi ya kukusanya fedha, kukusanya kodi ya serikali. Kwa hiyo tunaiomba serikali kwa kutumia sheria zilizopo za kiuwekezaji hakikishe kwamba kazi za wakala wa forodha zinafanywa na Watanzania wadogo wenye mitaji midogo. Vyuo vyetu, tukianza na vyuo vilivyoanzisha chuo cha kodi, kipo hapa Dar es Salaam, kimezalisha professional wa kutosha ambao wanaijua kodi na sheria za nchi. Na ukiangalia kabisa kwenye sheria zetu za nchi, zinaeleza namna gani hii kazi inatakiwa iweze kufanywa na mzawa. Hata sheria zetu za ajira zinaonyesha kazi ya clearing and forwarding ni kazi ya wazawa. Kiukweli kwa miaka yote Tanzania tumejaliwa kupata watu wenye weledi wa juu wa kuweza kujua kodi ni nini na kufuatilia sheria za kodi kuhakikisha kila mtu anafanya kazi kwa ufasaha na nchi inapata maendeleo. Sisi kama mawakala tunafurahi sana kupata association nyingine mbadala ambayo tulizoea, kwa sababu tumekuwa tukikutana na changamoto nyingi. Hivyo tunapopata association nyingine ambayo inaweza kutusikiliza ikatusaidia kwa wepesi, na kama mlivyoona leo tumekuja wanachama kadha wa kadha.